Habari za muda huu mwana kuku chap chap. Leo ningependa tuangalie sababu za kwanini vifaranga hufa. Ungana nami Neema Isaya kupeleka moja kwa moja katika somo letu la leo. Kabla ya kuendelea, kama bado hauja subscribe kwenye channel yetu ya kuku chap chap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Watu wengi wamekuwa wakiogopa kufuga vifaranga vya umri wa siku moja kwa kuogopa kwamba vifaranga vinakufa sana. Kuna sababu nyingi zinazofanya vifaranga wafe. Kubwa kati ya hizo ni wanapototoleshwa. Watotoleshaji wanatakiwa kuuza vifaranga vyenye ubora. Kifaranga bora ni ule aliyechangamka, mwenye maji ya kutosha mwilini, asiye na magonjwa na asiye na ulemavu. Utafiti uliofanywa kwenye shamba la kuku wa nyama kwa vifaranga vilivyoanguliwa katika kipindi cha saa 48 ulionyesha kwamba vifo vya vifaranga kati ya siku 10 za mwanzo ilikuwa ni 3.2% ya wale walioanguliwa mwanzoni. 1.2% ya wale walioanguliwa wakati wa kilele cha kuangua. Watu wengi wamekuwa wakiogopa kufuga vifaranga vya umri wa siku moja kwa kuogopa kwamba vifaranga vinakufa sana. Kuna sababu nyingi zinazofanya vifaranga wafe. Kubwa katika hizo ni moja, wanapototoleshwa. Watotoleshaji wanatakiwa kuuza vifaranga vyenye ubora. Kifaranga bora ni ule aliyechangamka, mwenye maji ya kutosha mwilini, asiye na magonjwa na asiye na ulemavu. Utafiti uliofanywa kwenye shamba la kuku wa nyama kwa vifaranga vilivyoanguliwa katika kipindi cha saa 48 unaonyesha kwamba vifo vya vifaranga katika siku 10 za mwanzo ilikuwa ni 3.2% ya wale walioanguliwa mwanzoni. 1.2% ya wale walioanguliwa wakati wa kilele cha kuangua na 52.9% ya wale walioanguliwa mwishoni. Vifaranga vya mwanzo walikuwa na matatizo ya kupungukiwa maji mwilini, ambapo wale wa mwisho walikuwa na udhaifu wa miguu. Ni muhimu watotoleshaji kuchagua vifaranga bora na visivyo na matatizo kwa ajili ya wafugaji ambao ni wateja wao. Namba 2, joto kali sehemu ya kulelea vifaranga. Joto kali husababisha vifaranga kukosa maji mwilini. 80% ya miili ya vifaranga ni maji. Joto likiwa kubwa muda wote, miili yao hupoteza maji. Na ikifika 10% ya maji yamepungua mwilini, vifaranga hufa. Ubaridi sehemu ya kutunzia vifaranga. Hali ya ubaridi huwafanya vifaranga wapate vichomi, pneumonia, ambapo maini yao hugeuka kuwa ya blue. Pia vifaranga hujikusanya sehemu moja ili kupata joto. Matokeo yake vifaranga hufa kwa kukosa hewa. Chakula kisichokuwa safi na ambacho hakichanganywa vizuri huwa ni sumu kwa vifaranga. Chumvi inaweza kuua vifaranga kama ikizidishwa kwenye chakula. Hewa chafu kwenye sehemu ya vifaranga husababisha vifo. Hewa za carbon monoxide na carbon dioxide ikiwa zaidi ya 30% inasababisha vifo. Uchafu na mbolea pia husababisha vifo vya vifaranga. Kama vifaranga wadogo hawafugwi kwa uangalifu na umakini mkubwa, kuna hatari ya kupata magonjwa kwa kuwa vifaranga huwa hawana kinga ya kutosha. Majeraha. Kama vifaranga hawashikwi vizuri wakati wa kuwapa huduma mbalimbali kama chanjo, wanaweza kupata majeraha ambayo yanaweza kuwasababishia vifo. Njaa. Vifaranga vichanga havina mafuta ya kutosha mwilini kama hifadhi ya chakula wakati wa njaa. Kwa hiyo vinakufa. Kutokuwa na nafasi ya kutosha. Nafasi finyu ni kiini kingine cha vifo vya vifaranga. Vifaranga wanasongamana na kusababisha unyevu kwenye kinyesi na uchafu mwingineo, na hivyo huleta madhara kwa vifaranga wenyewe. Sehemu finyu ya kulishia na kunywea maji inafanya vifaranga kushinda na njaa na hatimaye hali ya unyevunyevu. Hali hii kwenye mabanda haifai kwa vile inaweza kupelekea kuzuka kwa bakteria ambao wanaweza kuleta madhara kwa vifaranga. Wanyama hatarishi. Kama mabanda hayakujengwa imara kuzuia wanyama kama panya, paka au mbwa, wanaweza kuwa ni maangamizi kwa vifaranga. Wanyama hatarishi. Kama mabanda hayakujengwa imara kuzuia wanyama kama panya, paka na mbwa, wanaweza kuwa ni maangamizi kwa vifaranga. Namba 3, lishe. Maji ni muhimu sana kwa afya na utendaji wa vifaranga. Yanatumika kama chombo cha kusafirishia virutubisho mwilini mwa vifaranga na kuweka sawa joto la mwili wakati wa joto kali. Vifaranga wakikosa vitamini muhimu kama vitamini A, D, E na K wanakufa. Pia wakipata vitamini kidogo huwafanya kupunguza ukuaji wao. Kukosekana kabisa kwa vitamini B complex na C kunasababisha vifo, na kupungua kwa vitamini kunasababisha kupungua uzito, manyoya kutoota sawasawa, ukuaji duni na upungufu wa damu. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo.